Wiki hii katika Kabumbu. Unazungumziaje uwezo hata wa makocha wengine wanafundisha vilabu kuache vilabu vitatu vikubwa? Nimekuwa nikiridhishwa na utendaji wa makocha wengi, hasa nikizingatia mazingira wanayokutana nayo. Kwa mfano kama Kali, hata pia Mike Maxime ni mtu ambaye amekuwa anajitahidi sana, anavumbua vipaji vingi sana. Nilikuwa namuona toka akiwa Azam mpaka amekuwa Simba, amefundisha Sporting Lisbon Academy ambayo imewatoa watu kama kina Cristiano Ronaldo. Huyu ni kocha ambaye ana profile nzuri, amepita sehemu nzuri sana. Lakini bado kuna mapungufu makubwa Simba. Kwaona kule mbele striker ameshindwa kuitengeneza. Bado timu ina mapungufu makubwa. Angalia katika wachezaji wote waliopita, sijui kina Okwi, Kiplecheche. Mimi hata siwajui kuna wachezaji wengine ambao wako Simba, sio ambao wako wapi Yanga. Hii inaweza ikawa inaigarimu timu pia. Ni kila siku ya Ijumaa saa 2:30 usiku, EA TV pekee. Karibu sana mtazamaji wa EA TV katika Kabumbu Show kuzungumza mengi ya kimichezo yanayohusiana ligi kwa Vodacom Tanzania Bara. Leo tutajikita kuzungumzia uwezo wa makocha wanaozifundisha timu zinazoshiriki kwenye ligi kwa Vodacom. Je, unafikiri ni kocha gani mbinu zake zimekuwa bora zaidi uwanjani? Mwenyeji wako ni mimi Frank Charles Gibebe, Edgar Charles, Iman Kevin Mbaga. Kuna mengi ya kuzungumza, lakini kwanza muda wa kunogesha upendo bado upo mwingi sana. Vodacom tutarejea. Baba, baba. Shikamo. Malaba. Nataka kuenda kwa bibi. Mtoto anatupa wakati mgumu. Hela yenyewe ilivyo ngumu. Ngoja ninue bando, nimpigie mama nimfahamishe atuwezi kwenda. Wow, ona, kila nikinunua bando napata zawadi kutoka Vodacom. Kweli? Yes! Mume wangu Vodacom amenipigia, tumeshinda milioni moja. Naenda kwa bibi. Naenda kwa bibi. Nogesha upendo na Vodacom. Zawadi zenye thamani ya zaidi ya bilioni 5 kutolewa. Kila bando utakayonunua utapata zawadi ya MB au dakika, na washindi 26 wa shilingi 100,000 kila mmoja kila siku, na washindi 50 wa shilingi milioni 1 kila mmoja kila wiki. Vodacom, power to you. Hao ni Vodacom ambao wanatuwezesha sisi ndani ya Kabumbu Show, na wanatupa shavu kubwa kweli kweli, mtandao bora na wenye kasi zaidi kwenye internet. Hivi sasa utangulizi wetu unachukua nafasi, muda tutakuwa hapa tena. Walimu wa mpira wa miguu au kocha kama wengi tunavyouita, ni taaluma yenye heshima ya kipekee duniani kwa kuwa inaangaliwa na kila mtu anayependa soka. Zaidi ya watu bilioni 1 wanaofuatilia mpira wa miguu duniani, furaha yao inategemea zaidi taaluma hii. Makocha ndio wanaoamua mfumo, mbinu au mwelekeo wa kiuchezaji kwa timu wanazoziongoza ziwapo dimbani. Hapa kwetu bado makocha hawapewi heshima inayostahili. Hata hivyo, wanajitahidi kwa uwezo wao ili kuwapa furaha mashabiki na mafanikio kwa timu zao. Wengi hatuwafahamu makocha wa timu zetu, labda zile kubwa tu kwa kuwa ndizo tunazozifuatilia. Lakini ukweli ni kwamba hata wale makocha wengine wameshikilia furaha ya mashabiki na wanastahili heshima. Si unayakumbuka yale ya Bakari Shime alivyowapa pressure mashabiki wa Simba na Yanga akiwa na Mgambo? Au umesahau kwamba Idi Cheche alituliza kelele za wakubwa wa soka hivi majuzi tu? Ni rahisi sana kwa Aristika Sioamba kuwa maarufu kabla hata hajaanza kufundisha, lakini Etienne Ndairagije na mafundi seremala wake wana fanya kazi. Hakuna anayemzungumzia sana Bernardo Tavares na Simba wa Afrika kutoka Mbagala, hawa ni African Lion, lakini ipo siku aliituliza Kariakoo kwa mbinu zake. Kutoka unahodha wa Taifa Stars na Mtibwa hadi kuwa kocha asiyeondoka ndani ya tano bora, Mike Maxime akiwa na wana Nkurukumbi wa Kagera Sugar, huenda mwisho wa msimu ukafahamu alipo. Kwa jumla, ligi kuu bila makocha hakuna raha utakayoipata. Ndio maana Kabumbu Show inakupa tathmini ya kina ya kila nyanja inayolizunguka soka. Bila shaka chini ya Vodacom, Kabumbu Show sisi ni soka tu. Tena kila kona tunaichambua na kukupa ladha halisi.
Baada ya hapo nafikiri sasa tunaweza tukazungumza tukiwa tuna Vodacom, kasi ya interneti na mambo mengi yanakuwa vizuri sana. Edgar Nambaga, tuanze mjadala wetu. Uwezo ambao umeonyeshwa na makocha wanaoshiriki kwenye ligi ya Vodacom Tanzania bara wanaofundisha vilabu takriban 16. Mbaga, unaozungumziaje performance? Kwa hapa kwetu mara nyingi kupima uwezo wa makocha kidogo inakupa ugumu kwa sababu ya baadhi ya mambo. Kwa mfano, makocha hawa hawapati mahitaji yao yote ambayo yangehitajika ili kuweza kuitimiza taaluma yao. Lakini pili ni kwamba kumekuwa na matatizo ya malalamiko ya mara kwa mara kwamba wamekuwa wakiingiliwa na uongozi katika utendaji wao. Lakini jambo la tatu ni kwamba wamekuwa wakipata shida wengi wao, sio wale ambao wanasajili kwa mfano wachezaji ambao wanawahitaji kwa ajili ya kutekeleza mahitaji yao. Kwa hiyo kuna asilimia kadhaa ambayo inapungua tunapopima uwezo wa makocha. Lakini sasa mazingira hayo ambayo yanajitokeza katika swala zima la hayo mambo ambayo nimeyataja yanaweza yakatufanya kujua ubora wa makocha, kwa sababu pamoja na kubanwa, pamoja na matatizo yote tunayokutana nayo, pamoja na pressure ya mashabiki, lakini kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo makocha hawa wamekuwa kivionyesha. Kwa hiyo binafsi naweza nikasema kwamba nimekuwa nikiridhishwa na utendaji wa makocha wengi, hasa nikizingatia mazingira wanayokutana nayo katika timu zetu na katika utendaji wao kwa ujumla, ule utendaji wao wa kila siku kutokana na hayo mazingira na kadhalika. Kwa mfano unaweza nikamzungumzia tuchukulie kwa mfano tu kocha wa Mbawe FC ya Mwanza, Mrundi Etienne Ndairagije. Ukiangalia mazingira ambayo alikutana nayo, timu ambayo imepanda daraja kwa dharura, kwa sababu ilipanda daraja bila wao kujua kwamba wangeweza kupanda daraja. Usajili walioufanya, hawakuwa na muda mzuri wa usajili, hawakuwa na muda mzuri wa kujipanga. Kwa hiyo hata ule mzunguko wa kwanza ungeweza kuona kocha ni mgeni, wachezaji ni wageni, viongozi ni wageni, wanakuja kuingia kwenye ligi ambayo ni ngumu. Kwa hiyo hata performance iliyoonyeshwa kwa kipindi cha kwanza walipokuwa wanarudi, ungeweza kuona kwamba umahiri wa kocha kutokana na mazingira hayo yote ambayo nimeyataja ulikuja kuonekana, kwamba angalau ulikuja kuwanyanyua mpaka sasa hivi tunapozungumzia wakiwa kwenye nafasi yao ya 12. Sio kwa hili wakati fulani wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club na Young African, labda kidogo na Azam, kipindi fulani unaweza ukazungumza bana wana makocha bora na nini mashabiki. Lakini hivi sasa unazungumziaje uwezo hata wa makocha wengine wanafundisha vilabu, kuache vilabu vitatu vikubwa? Kwa upande wangu, makocha ambao wanafundisha ligi kuu ya Tanzania na wagawa katika makundi mawili. Kwanza kuna makocha wa kigeni ambao kwa mara nyingi tunaona wanafundisha hizi timu kubwa ambazo umezitaja, lakini pia kuna makocha wazawa. Makocha ambao wanafundisha timu ndogo, kwa kusema kweli, ni makocha ambao wanahitaji pongezi kubwa sana. Hizi timu kwanza zinakuwa zina budget ndogo. Kama ukiangalia, wanakuwa hawezi kupata makocha wenye profile kubwa sana. Lakini siku za hivi karibuni nimeona hiyo hali imechange. Hasa nikiangalia timu ambayo mwanzo amesema Mbao FC, na pia timu kama African Lyon ambayo wanampata kocha ambaye ana profile nzuri. Unamwona yule kocha ni mtu ambaye amefundisha academy ya Bernardo Tavares, amefundisha Sporting Lisbon, academy ambayo imewatoa watu kama kina Cristiano Ronaldo, kina Luis Nani. Huyu ni kocha ambaye ana profile nzuri, amepita sehemu nzuri sana mpaka anakuja kufundisha hapa, na tuliona impact yake katika timu ya African Lyon. Umeona African Lyon unapata matokeo mazuri dhidi ya Simba, wanapata matokeo ya kuridhisha pia dhidi ya Yanga. Kwa hiyo hicho kitu kimebadilika. Pia umeona Mbao FC wana kocha mzuri, kocha ambaye ana profile nzuri, amefundisha Vitalo. Yeye mwenyewe wakati anacheza mpira amecheza sehemu nyingi sana, amecheza Malawi nadhani, amecheza South Africa, amecheza mpaka Ufaransa. Ni mtu sahihi ambaye anaweza kuwa inspire wachezaji wa timu kama ya Mbao, wachezaji ambao hawana uzoefu na ligi, mtu ambaye anaweza akawatia nguvu, akawatia hamasa mpaka unaona matokeo ambayo wanayapata. Lakini pia pongezi zangu kubwa sana mimi zinaenda kwa makocha wengine wawili, hasa kocha aliyokuwa Mtibwa ambaye sasa hivi amechaguliwa kuwa kocha wa timu ya Salum Mayanga. Ukimwangalia toka msimu uliopita ambapo alikuwa anaifundisha Prison, aliweza kupata almost point 51, akishinda michezo almost 13, hiyo ni zaidi ya nusu ya michezo. Unamuona kabisa ni kocha ambaye ana wachezaji wadogo ambao gharama zake zinakuwa ni ndogo, wachezaji ambao hawana kipato kikubwa, lakini anaweza kupata matokeo na wachezaji wao. Hata pia Mike Maxime ni mtu ambaye amekuwa anajitahidi sana, anavumbua vipaji vingi sana ambavyo ana views. Kwa hiyo pongezi kwao pia. Waga, uwezo wa Omog tangu ameichukua Simba Sports Club, alikuwa anafukuza makocha, lakini kidogo naona amekuwa na nafasi nzuri. Omog of course ni kocha mzuri, kwa sababu ukiangalia historia yake na profile yake ambayo tunaweza kusema huyu ana medali hapa Afrika, kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo kuwa na medali ya kombe la shirikisho barani Afrika, hiyo peke yake kwenye CV yako unaweza kusema ndio mwenye CV bora kabisa kuliko makocha wote ambao hivi sasa wanafundisha kwenye vilabu vya hapa kwetu. Lakini kitu kingine ambacho ninaweza nikazungumzia ni mtu wa mbinu sana Omog, na unaweza kaona jinsi ambavyo Simba wamekuwa
wakicheza hivi sasa, kwa sababu ninaamini kwamba kuna baadhi ya mapungufu ambayo wanayo. Wana mapungufu katika eneo lao la ushambuliaji. Na umesema mbinu hapo, nikataka kidogo kutupia inakuweje sasa safu ya ushambuliaji. Na ndo nikisema mbinu kwa maana kwamba tayari mbinu ni wakati ambapo una kikosi ambacho hakiwezi kukupa matumaini yako makubwa zaidi, lakini ukatumia mbinu ili kupata unachokihitaji kwa wakati huo. Kwa mfano, anachokihitaji ni pointi tatu. Kwa hiyo anaweza akashinda mechi kwa goli moja, akamiliki sana mpira na akapata goli lake kupitia kiungo, labda kwa mfano, wakaweza kulilinda hilo goli mpaka dakika ya mwisho na wakaweza kupata matokeo ambayo wamekuwa kihitaji. Kwa hiyo wamekuwa wakitumia sana mbinu katika kuendesha, na nilikuwa namuona toka akiwa Azam mpaka amekuwa Simba, ninaona kwamba ni mtu ambaye anaamini zaidi katika mbinu ili kuweza kupata mafanikio ambayo anapata. Nilitaka kujazia hapo kwa mwalimu Moga anaposema mbinu. Wakati anapokea kikosi, kama tunavyofahamu, makocha wengi wa hizi timu kubwa mbili hasa Simba na Yanga sio wao wanaofanya usajili. Kwa hiyo mara nyingi huwezi kumlaumu kwa nini timu haina mshambuliaji, ni wachezaji waliokuta. Lakini kama alivyosema Imani, anatumia wale waliopo ili kupata matokeo. Unamuona kwamba hana striker, ana viungo wengi. Moja ya mbinu ambayo nilifurahia ni hali ya kumuongeza midfielder Kote. Anacheza na captain Mkude. Hiyo inawapa uhuru wale midfielder watatu wa mbele ambaye ni Mo, Kichuya pamoja na Mzamiru, wanakuwa sasa hawana majukumu makubwa ya kukaba, then wana concentrate katika kufunga. Anapata goli moja, goli mbili katika mechi, anapata pointi tatu. Nafikiri hata kwenye kombe la mapinduzi, kama uliangalia wakati wanacheza mechi yao ya wakicheza na Yanga, alikuwa anafahamu kabisa Yanga wana viungo wengi wajanja na ni watu ambao wanacheza direct football. Alichokuja kufanya ni nini? Alikuja kuamua kujaza viungo wengi ili kuwafanya Yanga wasitengeneze mashambulizi yao, kwa wasiwe comfortable kwenye kutengeneza mashambulizi, na akaweza kupata suluhu ambayo ilimpeleka kwenye mikwaju ya penalty na hatimaye kuweza kusonga mbele kwenye hatua iliyofuata. Mtazamaji, bado tuna mengi ya kuzungumza, lakini tunarejea kwa Vodacom kuweza kuwapa nafasi. Tukirudi tutakuwa tunapitia kila ambacho umetuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook. Usitoke. Baba, shikamo. Mama, nataka kwenda kwa bibi. Mtoto anatupa wakati mgumu. Hela yenyewe ilivyo ngumu. Ngoja ninunue bando, nimpigie mama nimfahamishe hatuwezi kwenda. Wow, ona, kila nikinunua bando napata zawadi kutoka Vodacom. Kweli? Yes! Mume wangu Vodacom amenipigia, tumeshinda milioni moja. Naenda kwa bibi. Kesha upendo na Vodacom. Zawadi zenye thamani ya zaidi ya bilioni 5 kutolewa. Kila bando utakayonunua utapata zawadi ya MB au dakika, na washindi 26 wa shilingi laki moja kila mmoja kila siku, na washindi 50 wa shilingi milioni moja kila mmoja kila wiki. Vodacom, power to you. Endelea kunogesha upendo na Vodacom uweze kujishindia kitita cha maana. Hii ndio Vodacom, na nafikiri na wewe umeichagua Vodacom kuhakikisha unakuwa mtandao wako wa matumizi ya simu yako. Hivi sasa tunapitia kile ambacho umetuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook kwa haraka haraka. Naanza na Daniel Daudi, anasema ushindani ni mzuri, mbinu za makocha zinafurahisha sana, hasa Landamina kwani timu yake ina uwezo wa kufunga magoli mengi. Edgar, Landamina anapokea kikosi ambacho kina uwezo mkubwa wa kuchezea mpira pamoja na kufunga. Na hii sio tu kwamba yeye amesababisha, lakini toka kati yuko mwalimu Hans van Prim mwaka jana, katika msimu uliopita Yanga alikuwa amefunga goli 70 kwa msimu. Kwa hiyo ni kikosi amekipokea ambacho kina uwezo mkubwa wa kushinda, wana viungo wengi creative ambao wanaweza kucheza mpira, na ni vizuri anaweza kuliendeleza hilo. Thomas DK Parangio anasema timu bora hadi sasa ni Mbao FC, kocha wao sijamjua anaitwaje, ila yuko vizuri huyu jamaa, timu yake ya bei rahisi, ila anachofanya ni cha hali ya juu sana. Baga Etienne Ndairagije, Mrundi huyu, nafikiri ni kweli kama tulivyosema toka mwanzo kwamba mbinu zake zimeisaidia Mbao angalau kuwepo hapo walipo, ingawa sio sehemu salama sana, lakini pia sio hatari sana kwa sababu kwenye nafasi ya 12. Kwa hiyo kama wataendelea na consistency ambayo wamekuwa nayo, ninaamini kwamba wataepuka kushuka daraja, kwa sababu ndio lengo la kwanza kwa timu yote inayopanda daraja ni kutoshuka daraja. Evans Mkweli anasema nimefurahishwa na uwezo wa kocha wa Mbao FC. Huyu kocha kutoka Burundi, ukitazama timu yake inacheza, ni lazima ukubali kuwa ni kocha mwenye kitu cha ziada. Hata Omogi wa Simba amefanya vyema. Wakati Jay Nikas anasema kwanza niwapongeze sana kwa kipindi cha
chenu. Baada ya hapo nitoe mawazo yangu. Kwangu naona Marius Omogi na Jackson Mayanja ndio makocha waliofanya vema mpaka hivi sasa. Ukiangalia vizuri kiukweli Simba imeonekana kubadilika tofauti na msimu uliopita. Nafasi ya pili ni kwa kocha Mbao FC, amenivutia sana uwezo wake. Wakati Hashim Mido JNL anasema makocha wanajitahidi kuandaa timu zao ili zifanye vizuri, ila mpaka sasa naona makocha wa Simba wameweza kufanikiwa kimbinu na kufanya vizuri kuitengeneza timu yao kuanzia nyuma, kati, mbele. Timu ina muunganiko mzuri sana. Bado message zinapita hapo kwenye screen yako ambayo hujafanikiwa kusomwa, basi tazama hapo zinapita kwa uzuri tu. Hivi sasa Jarambali na Mia Mtaani, wadau wa soka, wanatoa ya kwao pia. Mba ukiangalia Simba Sports Club, asilimia kubwa ya wachezaji ambao wanaanza ni viungo. Lakini bado inaendelea timu kufanya vizuri kutokana na mfumo wake wa kutocheza namba 9 maalum. Na kwa sababu inanikumbusha baki ya kuanzia mwaka 2009 ambayo alikuwa Luis alikuwa anacheza Lionel Messi kama namba 9 kivuli. Alafu kitokana ukiachana na hapo alikuwa Fabregas, lakini wakati huo Alex Sanchez alikuwa anatokea winga pembeni. Kwa hiyo ile timu ilikuwa kama anacheza karibia wote walikuwa wanacheza viungo. Kwa hiyo kutokana na mfumo huo huo ambao Moga anautumia, ndio kitu ambacho mimi nafaa kunivutie kwa Joseph Omog. Kwa upande wa performance unaweza ukaona kwamba timu ya Yanga imekuwa ikiperform vizuri, sio kwa ajili ya magoli tu mengi, lakini vile vile hata unavyokuwa unatizama mechi yao unapata burudani nzuri. Ndio maana mpaka sasa hivi mtangazaji unaweza ukaona kwamba Yanga ina magoli mengi zaidi ya timu yoyote, lakini vile vile Yanga ni timu ambayo imesheheni burudani nzuri kuliko timu zingine. Kwa hiyo uwezo wa kocha Luandamina au uwezo wa kocha wa Mayanga kweli ni burudani tosha katika ligi kuu bara. Kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara mpaka sasa hivi kiwastani nikitoa tathmini ya makocha, sababu ukiangalia Yanga amebadilisha kocha hapa katikati. Simba bado anaye kocha Omogi. Lakini bado kuna mapungufu makubwa Simba. Kwaona kule mbele striker ameshindwa kuitengeneza. Bado timu ina mapungufu makubwa. Kwa hiyo makocha bado wanaona uwezo wao ni ule ule unaendana. Bado sijaona kocha gani anakuwa na uwezo mkubwa. Kidogo, lakini bado Omogi na Matata bado hajaweza kuitengeneza Simba ikawa nzuri kule mbele. Bado timu ina mapungufu makubwa. Kwa Yanga naona amebadilisha kocha, kwa hiyo mwalimu mgeni bado sijaona uwezo wake. Kwa hiyo bado naona makocha bado hali yao ni ile ile. Kocha niliyokuwa namkubali alikuwa Pujim. Pujim ametolewa katika majukumu ya ukocha, amepewa majukumu ya manager, sio ukurugenzi wa timu. Na lakini kwa mzunguko wa pili huu, ngoja niangalie mzunguko wa pili, utaelewa nani kocha mbaya naweza nikamkubali. Baada ya kutoka mtaani, wadau wa soka, tunarudi hapa sasa kuendelea na mazungumzo yetu. Mbaga, baada ya kutazama uwezo wa makocha kama viongozi, kama ambavyo maneno ya kizungumzo angekuwa hawaingilii na wakawapa nafasi mabenchi ya ufundi, tungeona ubora zaidi. Nafikiri tungeona ubora zaidi, na pia tungekuwa tunapata haki ya kuwatimua pale wanapofanya vibaya, kwa sababu unakuwa umeshampa kila kitu, umempa muda wa maandalizi na umempa uwezo wa kufanya kila kitu anachohitaji kukifanya ili mwisho wa msimu uje uangalie nini amekifanya. Kisha baada ya hapo kama ni kumuongezea mkataba au kumtimua inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo nafikiri cha msingi zaidi ni hilo, kwamba viongozi hebu wafike mahali sasa wawaachie walimu au wakuu wa mabenchi ya ufundi wafanye kila kitu wanachoweza kukifanya kwa mujibu wa taaluma yao. Matokeo ya mechi zilizopita, Stand United walikuwa kucheza na Mwadui. Matokeo, Stand United akaibuka na ushindi wa mabao mawili kwa nunge, wakati Mbao wenyewe walikuwa kucheza na African Lion bila kwa bila. Toto Africans na Tanzania Prisons moja kwa moja. Majimaji na Dayang African, Yanga anaibuka na ushindi wa bao moja kwa bila. Edgar, mchezo wa Yanga na Majimaji. Mwalimu Kaliongala toka anaipata timu, alichukua timu wakati katika mazingira mabaya sana, lakini unaona hapa katikati aliweza kujitahidi akapata ushindi wa mechi tano, lakini inaonekana kuna sehemu amefika anaanza kutelemka chini. Nadhani kutakuwa kuna tatizo Majimaji, na wamerudi wameporomoka. Kuna wakati walifika mpaka nafasi ya saba ya sita nadhani, sasa hivyo wanaelekea chini. Ni kwamba Majimaji wanakosa nidhamu, hawajui kama wanacheza na timu kubwa kama Yanga. Yanga ambao wanaenda kule kutafuta matokeo tu, hawataki kucheza mpira mzuri. Wao wanajaribu kucheza sana kupata possession, kitu ambacho kiwasaidii wenzao Yanga wanapata pointi tatu. Waga, Simba anabano ambavu kidogo na Mtibwa Sukari. Nafikiri ilikuwa ni mechi ngumu kutokana na aina ya uchezaji wa timu ya Mtibwa, lakini pia mazingira ya mechi yenyewe jinsi yalivyokuwa. Kwa mfano mazingira ya uwanja yalikuwa kidogo yamepunguza ile speed ya kawaida, kwa sababu ulikuwa uwezi kuwaona Simba wakimiliki mpira katika utaratibu wao wa kawaida ambao wanamiliki. Hakukutengenezwa mashambulizi ya moja kwa moja yanayotokana na mipango, ilikuwa unategemea mpira unadondokea wapi, utaupigaje kwa namna ambavyo umedondokea. Lakini bado lile tatizo ambalo nimekuwa nikiliona la Jonas
Sekude na James Kotei wamekuwa kicheza nyuma sana juu ya walinzi, kwa hiyo wamekuwa kitengeneza shimo kubwa sana katika eneo la kati na viungo washambuliaji wale wa mbele. Kwa hiyo wote wamekuwa kilazimika kurudi nyuma, lakini tatizo lingine kubwa bado sijaelewa ni kwa nini Mavugo amekuwa kikosa magoli mengi sana, kwa sababu kwenye mechi kama hii kwenye mechi kama hii nayo pia amekosa magoli mengi ambayo hii inaweza ikawa inaigharimu timu pia. Okay. Azam Kabano Mbeya Zite tutazame kwanza tutazame michezo michezo ya wiki ijayo. Kagera Sukari wao watakucheza na Mtibwa Sugar, ni dabi hii. Hiyo ni dabi. Dabi Edgar. Lakini pia Mbao watakuwa kucheza na Ruvu Shooting, Ndanda watawakaribisha Maji Maji, wakati Ruvu Stars watakuwa kucheza na Stand United. Tanzania Prisons wao watakuwa kucheza na Mbeya Zide. Dying African ni dabi nyingine ya pili, wakati Dying African watakuwa wenyeji wa Mwadui. Simba na Azam, Toto Africans wao watacheza na African Lion. Kwa haraka haraka sana, Simba na Azam. Kisasi cha finali ya Kombe la Mapinduzi ambayo naona kama kitakuwa kina kutakuwa itakuwa ni mechi ya kisasi, lakini Kombe la Mapinduzi ni tofauti sana na ligi, unapozungumzia ligi. Kwa maana hiyo ninategemea kuona Azam FC kama watakuwa wameendeleza ile hali yao ya kupress mashambulizi yao, kumiliki kwenye eneo la kati, kupiga mashuti golini, ninafikiri kwamba Simba wanaweza kupata shida kidogo kwenye hiyo mechi, kwa sababu wote watakuwa wanataka matokeo. Edgar, dabi Kagera Sukari na Mtibwa Sukari. Hii ni moja kati ya dabi ambayo inafurahisha sana, kwa sababu ukitoa tu kwamba watoto wote ni wa kiwanda kimoja, lakini pia mwalimu Mike Maxime aliondoka kutoka Mtibwa, kulikuwa kama kuna kejeli fulani. Kwa naona na nafasi ya kulipiza kisasi. Lakini pia ana nafasi ya kuniprove wrong, kwa sababu Mike Maxime anaonekana ni mwalimu ambaye anakuwa anafanya vizuri tu katika duru ya kwanza ya msimu, wakati duru ya pili wanakuwa anadorola sana. Nadhani mwaka huu yuko vizuri, bado nampa nafasi Mike Maxime na Kagera. Baada ya kutoka hapo, tunamtazama mgeni wetu wa wiki Credo Mwaipopo ambaye hivi sasa amejichimbia Sweden, yuko nchini hivi sasa, anazungumza kuhusiana na hiki ambacho tunakijadili. Baba, shikamo. Malaba. Nataka kuenda kwa bibi. Mtoto anatupa wakati mgumu. Hela yenyewe ilivyo ngumu. Ngoja ninue bando, nimpigie mama nimfahamishe hatuwezi kwenda. Wow, ona, kila nikinunua bando napata zawadi kutoka Vodacom. Kweli? Mume wangu Vodacom amenipigia, tumeshinda milioni moja. Naenda kwa bibi. Naenda kwa bibi. Wanaogesha upendo na Vodacom. Zawadi zenye thamani ya zaidi ya bilioni 5 kutolewa. Kila bando utakayonunua utapata zawadi ya MB au dakika, na washindi 26 wa shilingi 100,000 kila mmoja kila siku, na washindi 50 wa shilingi milioni 1 kila mmoja kila wiki. Vodacom, power to you. Challenge naona, ingawa bado makocha wa kigeni, bado ambao wako Simba walikuwa na Yanga, bado walionekana wako juu kwa sababu timu zao zilikuwa zinaongoza. Lakini pia baadhi ya makocha ambao wazalendo hapa nyumbani pia nimeona kwa kufanya vizuri. Kwa mfano kama Kali, nilikuwa nikiona ameingia katikati kwenye hii ligi, lakini ukiangalia kwa uwezo aliofanya, amefanya uwezo mkubwa sana kwa aliposogeza Maji Maji ilipokuwa na mpaka ilipokuwa sasa. Kwa hiyo kwa makocha wazalendo naona nao wanapigana, ingawa pia ukiangalia hata uwezeshwaji wa timu zao nadhani kama hawafanani na vilabu vingine ambavyo vimesajili makocha kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo naona pia kwa endapo kama watawezeshwa, nao pia ni makocha wazuri. Kama Simba kwanza walikuwa na nani ambaye sasa hivi msaidizi huyu? Jackson Mayanja. Na Omoge ambaye alikuwa Azam pia. Anaonekana ni mtu wa kupenda sana vijana, ni mtu ambaye anakupa nafasi kwa mtu ambaye unafanya vizuri. Na ukiangalia raundi ya kwanza kwa performance aliyokuwa nayo ilikuwa ya hali ya juu. Hamna mtu ambaye alitegemea kwamba Simba itakuja kuteteleka au itashindwa kuchukua ubingwa kwa msimu. Kwa hiyo nimeona Omogi kwamba ni mwalimu ambaye anaonekana na uwezo mzuri, kwa sababu kwanza cha kwanza anapa nafasi vijana, na ukiangalia Simba ya vijana ya safari hii ni nzuri tofauti na Simba ya vipindi ambavyo vimepita. Kuna baadhi ya sehemu ambazo zamani unajua timu zilikuwa zikienda, ulikuona kabisa kwamba labda Yanga akienda kucheza labda sehemu Mtwara labda au Lindi anaweza akashinda mechi mkitegemea matokeo mazuri. Lakini sasa hivi imekuwa ngumu kidogo, kwamba hata Simba akienda kucheza wapi au Yanga mnategemea matokeo yoyote yale. Nadhani kwamba imeenda ikibadilika, hata kama kuna matatizo kama ilivyokuwa zamani, lakini sasa hivi nadhani matatizo yanaenda yakipungua, hususan kwenye ligi kuu tofauti na ligi nyingine. Sitaki kutupia lawama kwenye viongozi au kwenye walimu, lakini mimi nasema kwamba mfumo mzima wa mpira jinsi ulivyo. Okay, mimi nimetoka sehemu moja tu kusema kwamba nimeenda kufanya majaribio ilikuwa ni
Sweden. Unapokwenda kwenye majaribio kwa nchi za wenzetu, kwanza wanakuwa na kitu ambacho wanakitaka wao, lazima uwe na CV ambao waangalie wewe umepita wapi, profile yako. Mbali na hiyo, unaweza kuanza kumshauri kucheza timu ya taifa au timu ya taifa vijana ukubwa. Lakini kwa sisi nyumbani, inaweza mtu akatoka hapa akaenda kumchukua mchezaji Kongo au kana mchezaji Nigeria, akaja hapa akasainiwa Simba au Yanga au sijui African Lion akacheza. Kwa hapa kwetu sisi ni rahisi tu. Ndio mwisho wa siku unakuja kukuta kwamba angalia katika wachezaji wote waliopita, sijui kina Okwi, Kiplecheche, ni wachache ambao wanazungumza kwa mtu fulani hata, lakini wengine mimi hata siwajui. Kuna wachezaji wengine ambao wako Simba, sio ambao wako wapi Yanga. Lakini anapokuwa pro, ni lazima wote tumjue ambao tunapenda na kufuatilia mpira. Aweze kawa anakuja pro afu anakaa sabu. Anakuja namba 6 afu anazidiwa anacheza midimao tu siku zote. Yeye namba 6 anakuwa kwa nini alipo? Kwa sababu unavyojua kabla hajaanza kucheza au kabla hajaanza kulipwa mshahara, sijao bonus nyingine zozote. Mimi ninavyojua pro Tanzania hapa karibuni kama milioni 10, karibuni kama dola 6,000-7,000 nadhani vibali vyake kuanzia sijui TFF, sijui uhamiaji. Sasa inakuwaje mnakuwa mnamlipia mtu milioni 10 afu bado kuna mshahara na vitu vingine, alafu ile mtu kwenye timu anakuwa hachezi? Hizo ni falsafa za wapi? Asante sana Credo Mwaipopo, ni washukuru Vodacom kwa kutuwezesha kwa uzuri kabisa ndani ya Kabumbu Show. Mwenyeji wako alikuwa Frank Charles Gibebe, Edgar Charles, Imani Kevin Mbaga. Kumbuka wiki ijayo Kabumbu nyingine tutakuwepo, usikose tafadhali. Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom. Kazi ni kwako.